Dunia simama nishuke nimechoka kuteseka. Nilipozaliwa niliamini kuwa dunia utanitunza. Lakini sasa umenichoka na nitesa. Kwa nini? Dunia umenifanya nijue aina tatu za marafiki. Rafiki wa kweli, rafiki mnafiki na rafiki adui. Nimejua ni bora kuishi na mali kuliko kuishi na mtu anayejua utu ni mali. Kwa sababu wakati mwingine ni heri kuishi na vitu halisi kuliko kuishi na mtu asiyejua thamani ya utu. Tunaishi na watu tunaowapenda, tukiamini kuwa wanatupenda na wanatusupport. Kumbe ndio watu wanaofanya tupoteze kila tulichonacho. Dunia inakufanya upoteze kila ulichonacho ili ujue ni nani rafiki wa kweli, mnafiki na adui anayejifanya rafiki wa dhati. Asante dunia. Wewe ni mwalimu bora wa mwanafunzi mtiifu. Na ni mwalimu mbaya wa mwanafunzi mchafu. Asante Mungu kwa kunipa uhai katika kipindi ambacho nilijua nimepoteza uhai. Asante kwa kuwa sasa nimejua ni nani anayenipenda kweli. Na ni nani anayejifanya ananipenda. Jina langu, RK, the King of Love.